La vitesse, atuka mwenye iboro mina mwepi atuka mina mfurai ya uru kwe motere ya motunda hati kuna waka kimo ni nana wala ya mkono alino ya jeziro tekeni aliwazi aliwazi mwana na nama mwene na mbora tata kutuwa Jambo ba? Jambo sana. Uko mtu wa Mugunga? Ndiyo. Ndugu wenu mmoja huku anatengeneza gari ya mbao. Ndiyo. Yeye alifabrike na matriplete na mbao. Alors wakati alifabrike ametia motere ya moto na hivi ile moto ile gari iko natembea kwa sai. Na pedale kwa pituangalie gari yenyewe. Pedale iko wapi? Gari njoo hii na pedale yake iko na iko na gusta njoo hapa. Ile ni pedale ni ile ni ile ni ni levier de vitesse. Njoo ile kule na frein yake njoo hii hapa. Hapana, hii ni ni nani ni levier? Oui, levier de frein. Frein iko huko. Na pedale zote ni za mbao. Ndio, ni za mbao zote. Sasa hapa niko mgari ya mbao. Ndio. Na wewe nielezee hapa mgari ya mbao. Hapa mtuko na nini? Hapa tuko mgari ya mbao mebali monte na mwa moto ya moto. Kisha nionyeshe hapa ba demarrage demarrage kwa. Haiko demarrage. Hapa ni kiki. Ile ni ambriage, ile kule ni frein. Hii ni accelerator. Frein ni ambao, frein ni ambao. Accelerator ni ambao. Accelerator ni ambao na ambriage ni ambao. Na volan, kabolani kabolani chuma. Ni fer à béton. Sasa, sasa mtu ana démarrer, ana lancer hii. Unapiga kiki unawasha kiki sasa kiki njoo ni accelerator ya moto. Hapana, kiki njoo ya kuwasha moto. Démarrer ya moto. Donc c'est pour me démarrer. Bon. Tunasikia anatombea mpane hapa anakosa karbira. Njoo anaenda tafuta karbira. Karbira. Sasa bwana alifanya siku ngapi kutengeneza hii? Hatuwezi jua kwa sababu alikuwa haoneshi, alikuwa anatengeneza yeye peke tu kwake. Ni filme ndani. Usiguse hapo. Hapa hivi niko mgari ya mbao. Ndiyo. Niko huku Mugunga. Maana kama mtu unafaa hivi na hata bashe bloki. Mekuko pia na kilometrage. Ndiyo.